Yes, karibu Kimmaja TV. Hivi ni baadhi ya vyakula ambavyo husaidia sana mwili wa binadamu hasa katika tendo la ndoa. Karanga. Karanga ni chanzo kikubwa cha kujenga protini mwilini. Karanga huwa na kiwango kikubwa cha amino asidi ambacho husaidia kuweka vizuri mfumo wa damu, hivyo kusababisha kuongezeka kwa ubora na urijari katika tendo la ndoa. Pilipili. Pia pilipili unaweza ukachanganya kwenye chakula ama ukala hivyo hivyo, kwani zinasaidia sana kwenye mzunguko wa damu, hivyo kukufanya kuwa na hisia kali katika kufanya mapenzi. Hivyo pilipili ni chachu ya kuamsha hisia. Unapowaza uwezo wa kufanya vyema tendo la ndoa, inatakiwa kuwaza juu ya uimara wa misuli ya mwili ambayo ndio sehemu kuu katika tendo la ndoa. Hivyo ulaji wa ndizi mbivu husaidia kujenga misuli ya mwili na kumfanya mtu kuwa hodari kwenye tendo la ndoa. Pweza. Aina hizi za samaki wa baharini huwa na madini ya zinki na chumvi ambayo husaidia uzalishaji wa vichocheo vinavyoamsha hisia na msimko katika mwili wakati wa tendo la ndoa. Chokoleti. Hii husaidia kuongeza stamina katika tendo la ndoa kwa sababu ina viambato alkaloidi ambavyo vinachochea ama kupelekea kujisikia vizuri katika tendo la ndoa. Parachichi. Parachichi ni chakula ambacho husaidia na kuongeza uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Tunda hili lina uwezo mkubwa wa kuzalisha vitamini E ambayo husaidia katika kuzalisha homoni. Inasemekana watu wanaotumia tunda hili la parachichi kwa wingi huwa na msimko mkali wa kimapenzi. Kwa upande wa wanawake, husaidia kuongeza majimaji, kitaalamu huitwa nyukasi, katika sehemu zao za siri. Twende kwenye kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kina asidi kiambata kinachosaidia mzunguko wa damu kwenye viungo vya uzazi. Kuwa na mzunguko mzuri kwenye viungo vya uzazi huongeza stamina kufanya mapenzi. Tikiti maji. Matikiti maji ni matunda muhimu sana na inatakiwa kwa siku walau upate vipande viwili ama vitatu, na ni muhimu utafune na mbegu zake, maana mbegu zake zina faida sana katika tendo la ndoa, linakufanya kuwa na urijari. Maji. Maji pia ni muhimu sana katika kuongeza uume na inashauriwa kunywa lita 3 ama zaidi. Maji pia husaidia kuondoa magonjwa mwilini na homa za mara kwa mara ambazo jitokeza katika mwili wa binadamu. Pomegranate fruit. Hii ni tunda ambalo naisi kwa Kiswahili ndo kumamanga. Pomegranate fruit. Hii ni aina fulani ya matunda mekundu yanayofanana na apple. Haya husaidia kuamsha mishipa ya fahamu na kuweka mawasiliano sahihi ya mwili, hivyo kumuongezea mtu uwezo wa kufanya tendo la ndoa kwa hamasa kubwa sana. Mvinyo mwekundu. Mvinyo mwekundu huchangamsha mwili na kuongeza msukumo wa damu, kisha kumuondolea mtu uchovu kabla ama baada ya tendo la ndoa. Hivyo ni muhimu kutumiwa na wale wanaoshindwa kurudia tendo la ndoa, ambao wao hufanya mara moja na kushindwa kabisa kuendelea na tendo la ndoa kwa mara ya pili. Tumalizie na mbegu za matunda. Mbegu za matunda ama mchanganyiko mbalimbali wa mbegu za matunda, mfano mbegu za matikiti maji, mbegu za maboga na nyinginezo, husaidia kuongeza asidi mwilini na kumfanya mtu ajione mwenye afya njema, hivyo kumfanya kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu na kwa ubora zaidi. Mwisho, hivi ni baadhi ya vyakula ambavyo huchochea sana na kuimarisha katika tendo la ndoa. Ukiweza kuvizingatia na ukiweza kuzingatia ulaji wa matunda haya, basi utakuwa katika ubora zaidi na kujimarisha vizuri katika tendo la ndoa na kiafya. Asante, endelea kuwa na Kimmaja TV. Usisahau kubonyeza alama hapo nyekundu kwa ajili ya subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata kila makala mpya
tunawaachia. Asante.